Mtu nengere getiki ya gavana daraka. Mtu nengere siyesi ura mwenene Kenya daraka. Kamu endete daraka hata diyobu emena. Kamu matakua tatuwa mara. Nanti kwenye mwenene mwenye mwenye kwenye mwenye kwenye gavana daraka para marungi. Tukamu rete gita renge. Mwenye kwa kwa kaya mwenye mwenye getiki ya gavana ikai daraka na kuburongo ya. Number one. Maromba ma kwa kiromba tambisho mtuga tu nengero getege CS kira kinene Kenya kwa soke tuwe tie gavana atuba maharaba tengi ntu kwa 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 mbenda Setani ya fane nini? Ashindwe wano lano na nipaso na hende mwesimua karekeni kwa kwa kusema asante asante kwa hile imani mumekua nayo kwa uongozi wangu mea ntuba ingiru kwa baka onandake na bungeo kapa mburi ya kareke kwa dua dula wata kwe Nyata kuli, nika pera menyoge kala kanidani. Wetwa Holy Spirit we nao, wetwa EAPC we nao, wetwa Katoliki we nao. Agetelo bena biado we nao, bena machozi uko pamoja nao. Ngogo ino kwa doba utira, munafanya. Lakini kitu wake na maana, ni sosio kapiku. We kala kwe na antubaku, na uoka giwa tapo, inu, unaisi pamoja, na unaisi vizuri na watu wako. Kwa hivyo tukiamini kato japo jangida mwanya nuntu wako ndula safari inya umo mwaka jwa 207 de kemwana muninde munini tena miaka datawana mwika nichagua nikiwa mjumbe wa nidi 2013 mwika nichagua nikiwa kupitia kwa chami ya TNA 2017 mwika nichagua na chami ya njibili na igololele 2022 kwa ubatano tena na ukuluki hila kiki ya makia UDA bottom up pesa mkuporo Na tuna imani kwa kile kikali ya Mheshimiwa William Ruto hiyo maneno yote ya moto mapo itatumiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumbuke ni mtu kwenda kwa jemono. Number 1 kubusokele thank you. Tu in solidarity na tongo ni baba angepale a oa o mtu ajite busokele thank you. Mimi tumindu kwa busokele anga bana thank you. Nuntu ni aje kwa watu amutirile mwimbi. Na gote wo ndi nwe moye tu to rite Thanksgiving gavana mudomi duke anakuwa pamoja na sisi dua. Tumpigie makofi. Bila bila inspiring eroda agwetwa mheshimiwa ndiji mheshimiwa Israeli naye tunaandamana pamoja naye lakini tukalage nkenaje mno ni unity iratuweza kwapo ni odhi mwana kadiri kaunti okadi go ntukunge kaunti ngabana na ndepe ngabana bambiye kusamuna neto ntunao bakeri ndepe ni bagwata ni te ali bandia itari kuma nkolo ndia odhi wafiki Lakini when you come to undertake governor here, Mheshimiwa Israeli, and our governor, watu wameshikana pamoja, na hati tule atongoje baba angibali ya uwa jumbe, na MCA beto palaba kwenda kwegua, tunashikiana pamoja for the sake of our county, nikuto Tarakaniti. Kuhogu, nikuwa tumekuja hapa siku ya leo, kutuwa shukrani zetu. Your Excellency, antubaba ni bengau, na wamekushikilia. Na dhaidi ya mheshimiwa kimuti ya kwa lagia kwena isu wale sile yawe kwena kwena kerele kidogo mayambo request kwa sababu unatusaidianga na mbegu ya kuanda mpempa mosu ya mpempa seste mwira egutumewa ya kunenka na mbegu elea nijuigureta igureta kisirani kidogo nuntumbula andiru wanenka na gila bandia kare Mewa kwa hodila esente ya konenka nila mbeo onle kare Ligo antubaye rumana, antubaye yeji onde, batawabile kutikare Kitu mwe guenjenu nile bauga, batonile mbeo Na yon kule renge, wanenka nagi langulu Ukitu ikare, kwa antubaye kare, batamba ukinya na haku mge Kwa hulu tunago wale mutalamu na we profesor wa mauntu mama We kalande na waziri wakuna dirikari Gelia uone, polea, seste mwelo kawamba kutumila Kenda mbeo ikinyinantu kwa na haba lima sinani Bebonde, tuko pamoja. Hiyo tu najaribu tu kidogo. Na baingi mno hapa tupo kwa kuita ni anaria na anaria na kadhalika. Ona watu wa nile register kwa roho ya limbara be within a sub location. Ukena wao kalinga mtu mpaka jiele jiele jiele. Nataka kuhakikishia kuna mtu atakosa mbegu kwa hawa hawa wakili. Vile vile your excellency ningeli kana twae na kwae kwa dikona chairman wetu wa NCPB Mheshimiwa Samuel Mbayela kwa Na yetu uje dirikali ni rugula ndepoti. Oke gwele uta kakita haka, dirikali ya Kenya ele gula mpempaji ya remi na ngirinya.
unati turantu bata na kanyiti kaundi turantu ba meru kana twe yetene sale doko yetu ka iri ngure odore kana na akwe na commercial farmers hata pande hii mtu twe na depot midero twe na depot yenge gwetu anapo mukuni unaama kutuni dalu kwena social tulakira na complete ukaenda kupaka kaenda kumetumena no tuike pepe yetu ama kutuni ikala idwa ikadimwa ikone kana nempeka watu mungie ile maipo sawata sisi ni wakenya iyo ngirinya ikitodokira tuye kwa ina maketha na dirikali yego la pepa ngirinya ombi letu ni tuwasukume pepa yetu tayari jiko tayari kila ikendekana muno tuka kisa pepa yetu ni jumbi dituwega kwa hivyo tomucha konte kwa hivyo excellency tuli kani chairman wa NCPB mheshimiwa Langwa katika kita na kukule antupetu mpempa niko hata na tuwa na kusoka jamu dirikali ya uji ya mwuto thank you mtu nyone anenkele our first governor na first atuika nuwa longa beri tekeke na tuli etukia NCPB likewise your excellency nenda kulikwesti nenda kuira antupai ili ya kare na rea nipa kuenda kuirobena TVT nipa kuenda kuirobena politiki ni kuterenguru nga kolomba ukulukira genji CDF sisi tutajenga na yako na hati tuwaka wakitise na wako turete la alimu na ikumetri kwenye kana kenda na buona antubai ili uwa tukua nendea bufaitika na ikia moja maile ingine vile vile patraisa patraisa ni tukunya kutiku wira patraisa mbegelu tumetoka na kagita karea tuwaina mheshimiwa Langwa ni tuwa mwurikwesti, ni tuwa mwera, na tuwa kwa tuina facility mwati mzuri ganga, tuna sigyo mbogi ambayo imejengwa pande hile hiyo itaweza kutumika ama kutunenda ya nengkana, nenda uwa sosyo ya natu ya nanyara patresa ni ije igwe kuu.